Mwega muremi ni ndakugeithia oro ringi tafarainye ya muthenya wa muthi ya urimi mwega iria tukurehagira guku kwa Jeta TV o muthenya wa Jumamothi kwambiriria thinacara nginya thaa imwe cia hwaini na muthenya wa muthi tucerete kundu gwitagwo industrial area tugacemania na andu marutaga wira wa njuki na metagwo African Beekeepers twina mutaramu kuma kambuni ino etagwo Ernest niwe tugukorwo tukinyitana nake muthenya wa umuthi atuthomithie uhoro wa wigi wa njuki kuma uria wari hindi yo ya tene na uria ukite ugikuraga nginya ugakinya haha uri riu uria twitaga modern beekeeping kana ni kuga ati njira cia kiriu cia kuiga kana kuriithia njuki wewe murimi ni njui no ukorwo ukiririria kuoya njira ici kana kuiyukia njira ici cia kiriu cia wigi wa njuki na nigetha ikorwo igikurehera faida uria kwagiriire bwana Ernest habari yako salama sana asante okay sasa tungetaka utueleze African Beekeepers ilianza wapi na huwa mnajihusisha na nini sana sana okay African Beekeepers tuliwanza mwaka ya 2000 na sisi tuliwanza hiyo kazi hapa industrial area na hapa industrial area tuna kampuni inaitwa African Beekeepers mahali tunahusika na ufugaji wa nyuki ya kisasa na vifaa tu hapa tunatengeneza vifaa vya nyuki na kila kitu kuhusu modern beekeeping yani kufuga nyuki kwa mambo ya kisasa. Nini kilichangia hasa kuwa mnapenda kuanzisha kuhusu nyuki na si kitu kingine? Okay, ile kitu ilinifanya kwanza mimi nianzishe hii kazi ya nyuki ni kwa sababu nilipata kuulizwa kwa nchi ya kigeni moja walikuwa na hitaji asali kutoka East Africa. Sasa mimi nikaonelea hii kazi ni rahisi sana. Kwa hivyo kwa vile mimi naweza kwenda Ukambani na nunua asali na kuja na prepare kidogo alafu na export. Lakini shida ilitokea kwa sababu ile quality ya asali ile inanunuliwa huko kwa hao wakulima wadogo haikuwezesha mimi kutuma hiyo asali kwa sababu ya quality ya asali. Okay, tunaelewa hayo. Kuna vile asali ilikuwa ina labda nyuki zilikuwa zinawekwa pale kitambo na sasa hivi ukilinganisha utaona kwamba kuna tofauti. Ni tofauti gani hasa unayoweza kuona kuhusu ufugaji wa nyuki wa kitambo na wa sasa hivi? Okay, kwa upande ya ufugaji wa nyuki, mimi siwezi kusema ati kuna mambo ya kitambo na mambo ya sasa. Hata sasa, namna ile watu wanafuga nyuki sasa, mimi siwezi kuita ufugaji wa nyuki. Mimi nitaita uwindaji ya nyuki. Kuna ufugaji wa nyuki na kuna uwindaji ya nyuki, ya asali. Yani honey hunting. Kwa upande ya ufugaji wa nyuki, ni vile sisi tunaijengea misinga ile iko na hali ya juu. Sisi tunaweza kuzalisha nyuki tuziweke kwa hiyo msinga. Sisi tunaweza gawa nyuki wengine tunapeleka kwa msinga ingine iwanze familia ingine. Ama tunaweza kukamata nyuki na box tunalete. Tunaweza kuangalia ndani. Tunaweza jua hiyo malikia inafanya namna gani. Tunaona hiyo nyuki kama ni mzuri ama haileti kuzalisha vizuri. Hiyo ndio ufugaji wa kisasa, yani modern beekeeping. Ule njia ya kuinda asali ni unaenda tu kwa mstuni, ukipata kundi ya nyuki mahali unaibomoa, unatafuta asali. Unaenda unatengeneza mikebe ama migogo ya miti, unatengeneza vitu ya nyuki ingie, unaenda unakatakata masega huko ndani. Hiyo ndio tunasema ni uindaji ya nyuki. Lakini sisi tunafanya mambo ya ufugaji wa nyuki. Kwa mfano, tuko na ng'ombe ya kienyeji ile ya Masai na tuko na ng'ombe ya grade. Sasa uwezi kutoa maziwa kiasi ya juu kutoka hiyo ng'ombe ya kienyeji. Lakini ukiweka hii ng'ombe ya grade na utunze vizuri na upatie chakula ile ya kisasa, lazima utapata maziwa kiwango ya juu. Na hiyo do the same thing na ufugaji wa nyuki. Ina maana kwamba
mnatumia nyuki za grade. Tunaweza sema nyuki no, wale mnaotumia ni nyuki wa grade. No, hatusemi tunatumia ya grade. Nyuki ni ile ile ya msituni. Ile kitu tunatumia ni msinga ya grade. In fact, umetumia neno mzuri sana, msinga ndio ya grade. Nyuki ni ile ile, lakini msinga ni ya grade. Okay. Umzinga mnaotumia ni nini ulicho nacho tofauti na ule mzinga wengine tunatumia? Okay. Sasa kwa mfano sisi tunatumia msinga aina inaitwa Langstroth. Langstroth ni aina ya msinga ya kuna frames ndani, kuna bars ndani. Na hiyo msinga ya Langstroth imetoka huko ngambo. Lakini tulipolete hapa, nilipolete kuanzisha hiyo kazi hapa, ilifaa mimi nibadilishe hiyo msinga kidogo kuwezesha hiyo msinga ienee kwa mazingira na hali ya nyuki ya hapa Kiafrika. Sababu hapa nyuki ya Kiafrika ni wakali. Na condition, weather conditions na mazingira ni tofauti kuliko ngambo. Kwa hivyo ilibidi sisi tuifanye modification mingi kuwezesha hiyo msinga ifanye kazi na hiyo nyuki ya Kiafrika. Sasa hiyo Langstroth ndio sisi tunatumia. Langstroth ni msinga iko na compartments tofauti tofauti, na tena iko na frame, na tena hatushiki asali na mkono. Asali iko na njia ya kuitoa. Okay. Labda tutaenda tukiona vile huu mzinga unakaa, tutakapokuwa tukisoma jinsi ya kutoa asali, tunaweza penda tuone mzinga huu unakaa namna gani. Na bila shaka swali lingine ningependa utueleze ni kwamba huwa tunaambiwa ya kwamba si kutoa asali tu kwenye mzinga. Kuna mambo unafaa kuyazingatia. Mambo haya ni kama gani? Unajua mambo ya nyuki sio vile unasema, kwa ukweli sio mambo ya asali peke yake. Nyuki kuna mambo mingi inafanya. Kwa mfano, bila nyuki sisi hatuwezi kuishi, binadamu hawezi kuishi. Sababu nyuki inafanya mambo ya kuzalisha mavuno kama nyanya, kama pilipili, kama vitu kama hiyo, maharagwe na vitu kama hiyo, inafanya kusaidisha uzaji. Haya. Kuna asali, yes. Kuna nta, watu wanatumia nta kutengeneza polish na mambo kama haya ya vitu kama cosmetics, marashi ya wamama nini. Alafu kuna mambo mingi nyuki inaweza kufadhi biashara. Lakini sisi hapa African beekeepers, sisi kazi yetu tuna concentrate peke yake kwa uzalishaji asali. Okay, sasa mambo ya tunaitanga honey harvesting, tungetaka kujua unafaa kuzingatia mambo gani unapovuna asali yako. Useme unatumia njia za kisasa zile mnazotumia sasa hivi, mzinga wa kisasa. Kuna zile njia unafaa kuzingatia ama kufuata unapovuna asali yako, ni kama zipi? Haya, ya kwanza tukiangalia asali yote ile inauzwa kwa soko ya Kenya, ukijaribu kuangalia hiyo asali, sana sana inainuka moshi. Basi hii wale wafugaji wanatumia moshi mingi sana kufukuza hiyo nyuki kwa asali. Sababu moja ni kwa sababu hiyo kazi wanafanya usiku. Okay? Sisi tunafanya kazi ya kuvuna asali kwa msinga, tunafanya mchana. Mchana nyuki mingi kwa hiyo msinga imeenda kutafuta chakula, kwa hivyo haiko kwa msinga. Kwa hivyo hakuna sababu tunaweza kutumia ati moshi mingi kwa sababu nyuki imeondoka. Kwa hivyo asali yetu haina moshi ndani. Haya. Ya pili, sisi tunafuna asali wakati asali imeiva. Maana yake nini? Maana ya kusema ati asali imeiva ni wakati nyuki inaweka asali kwa yale masega, inaweka asali na ikifika moisture, ikifika level ya moisture, inafunika hiyo masega na wax. Sasa hiyo ndio wakati sisi tuna harvest asali, ndio tunavuna asali kutoka kwa mzinga. Sisi hatuendi kuvuna asali ile bado kukua capped, ile bado kuwa si. Nafikiri tutaiona hapa sasa na tutaendelea kujua mengi. Hiyo ndio kitu ya kwanza kuwezesha iwe hali ya juu, quality ya hali ya juu. Unavuna asali ikiwa imekuwa capped.
okay? Kitu ingine ningetaka kusema, hii msinga kwa vile imetengenezwa na tunajua, tunaelewa ya kwamba hii nyuki ya Kiafrika ni kali. Kwa hivyo, wakati unaifanyia kazi, unataka kufanyia kazi haraka inawezekanavyo bila kuidisturb too much. Kwa hivyo, vile hiyo msinga imetengenezwa na vile imefanywa, inawezesha mtu kufanya kazi yake vizuri na haraka bila kusumbua hawa nyuki na bila kuleta nyuki kuchapa mtu, na unatoa asali yako vizuri, unaenda naye kwa processing center na unaikamua. Okay, umetaja kuhusu kutoa asali kama imeiva. Huwa mnakaa kwa muda labda unaenda unaangalia kama imeiva, ama kuna ule muda unafaa kungoja ili asali yako iwe kabisa imeiva? Okay. Kitu moja mimi nataka kusema ya kwamba mambo ya ufugaji wa nyuki sana sana inafuatana na maua. Inafuatana na mvua. Kwa sababu asali inatoka kwa maua, yani ni ile sukari maua inatoa ndio inapatia nyuki nafasi ya kutembea kwa hiyo maua ndio wafanye kitu inaitwa kwa kizungu pollination. Yani ni malipo ya nyuki. Hiyo sukari nyuki inapata ni malipo maua inapatia nyuki kutembea kwa hiyo maua. Sasa kitu ya muhimu sana ni kuelewa mambo hali ya mazingira, hali ya maua. Wewe unajua mvua ikinyesha, wewe unajua maua inakuja, maua yapo. Sasa ndio sasa utajua kuna asali. Kwa hapa Kenya kwa mfano kuna msimu mbili ya asali. Hiyo ni mvua ile kubwa na mvua ile fupi. Sisi tunaelewa wakati hiyo mvua, wakati ya hiyo mvua mrefu tunajua hapo kuna msimu ya asali. Wakati ya mvua hiyo mfupi kuna msimu ya asali. Kwa sababu gani? Vile nimetaja mambo ya maua. Bila mvua hakuna maua. Bila maua hakuna asali. Okay, kweli, lakini swali langu ni hili. Utajuaje kwamba asali unayoenda kutoa imeiva? Kuna ule muda unahesabu kutoka nyuki waingia katika ule mzinga, ama unakaa kwa muda unaenda unaangalia? Utajuaje? Okay. Sisi tumeongea mambo ya msinga ya kisasa. Msinga ya kisasa ya na ufugaji wa nyuki inahitaji kitu tunaita management. Okay? Yeah. Hii ni kitu tumesema ni ngombe yetu ya grade. Msinga ni ya grade. Lazima tuifanye management. Tunaenda tunacheck msinga mara kwa mara. Tunajua kuna wadudu, kuna mambo gani inaendelea, ule malikia bado anazalisha nyuki ama amepotea ama nini. Tunaangalia kama kuna asali. Tunajua asali iko karibu kuiva. Tunajua siku fulani ikifika tutakuja kutoa asali yetu. Na kwa hivyo tunatoa asali ile masega tunairudisha kwa msinga ndio inaweza toa asali tena. Hiyo yote tunasema kitu muhimu sana na ninataka kusema na nguvu, inatakiwa management. Okay. Sijui kwa Kiswahili mnaweza sema tunaweza ita management nini, lakini tunasema hii kazi ya ufugaji wa nyuki ya kisasa inatakiwa management. Okay, kuna kitu ningependa labda utueleze. Watu wengi huwa unaenda tu unaweka mzinga wako mahali labda kwa kichaka ama kwa shamba, na unauacha tu nyuki waje watoke mahali, hatujui watatoka wapi, unangoja nyuki waje waingie. Lakini watu wengine wanatuambia kwamba kuna njia zingine za kisasa, unaweza enda uweke mzinga wako, ununue nyuki uende uweke ndani ya hao ya huo mzinga wako, waendelee na kuzaa na kuongezeka. Ni ukweli kuna hizo njia za kuweka nyuki, labda wawili wanazaana wanaongezeka, ama njia ile njema zaidi ni ile ya kuweka tu mzinga unangoja nyuki watoke kichakani waingie? Haya, hiyo ni swali mzuri sana umeniuliza, kwa sababu hii kazi ya ufugaji wa nyuki ya kisasa sio ati kusema ati utanunua mzinga unaenda kuweka pali yoyote. Kuna mahali inafaa kuweka kuanzisha kazi ya ufugaji. Mahali ni gani? Mahali kuna miti ama kuna shrubs inatoa maua, inawezesha nyuki kupata asali. Hiyo ni kitu moja ya kwanza ya muhimu. Sio ati unaenda
kununua msinga alafu unaenda kuweka. Hata wakati unakuja kwangu kununua msinga, lazima nikuulize, hiyo msinga unapeleka wapi? You at least me ni kuadvise ni wapi unapeleka. Haya. Ya pili, ndiyo, tunaweza kusema, kama tunaweza kufanya hii kazi ya ufugaji wa nyuki vile inafanywa huko sehemu za ngambo, mahali unaweza kununua nyuki ukuje uweke kwa msinga yako uanze hii kazi. Hiyo kiwango hapa Kenya hatujawahi kufika. Mahali tunaweza kwenda kwa mtu ama kampuni kununua nyuki kuweka kwa msinga yake aanzishe kazi. Sasa vile tunaifanya, kwa vile hii msinga inatengenezwa hapa kwetu, sisi tunaweka masega ya nyuki, that is beeswax strips ndani, ndio inafuta hiyo harufu ya wax ya nta ya asali ya nyuki, inafuta nyuki kuja. Kwa hivyo unaweza kushika nyuki haraka sana. Lakini hata ikiwa namna hiyo, kuna msimo ya nyuki kupita wakati wa swarming. Kuna msimu mbili ya hiyo nyuki kupita wakati wanapita vikundi wanapita. Hiyo ni wakati ya mvua ndogo na wakati ya mvua kubwa. Na pia kuna barabara, tunasema kuna barabara ya nyuki. Unaweza weka msinga yako mahali ingine haishiki nyuki. Lakini kwa sababu nyuki haipiti, hiyo sio barabara yao kupita. So unaweza peleka msinga yako kwa jirani ama pahali ingine ishike nyuki, kwa sababu hii msinga vile inatengenezwa inaweza kuwa moved, ni movable. Inaweza kupelekwa, hata unaweza peleka nyuki yako kutoka hapa mpaka Mombasa ukitaka. Kwa hivyo unapeleka misinga mahali unajua inaweza shika, ama mahali umeelezwa na watu kuna mahali kuna nyuki wengi, unapeleka box yako huko inashika, alafu unaleta kwako nyumbani, umezipanga mzuri, hapo ndio unaweka. Murimi tukwamba ogwikiria o hanini twambe tunywe tukundeka gakombe gia tumai no tugicokereria ni tukoro tukiona mwatu uyu turerwo ni wakiri uhana atia turore uri ukoragwo hana no uri uthondekagwo na tucoke turore uri uke uthondekagwo kuma watho uyu mwatu inire warehwo guku uri twitaga na githungu processing kana guthondeka nigetha utuike riu uri uri nginyoge kiro tucufaini turia twendagirio kuria ma supermarket inire ukoragwo ugereire thabari ihana atia ndugetikire gucenjia mutambo ikaro hau ni turacokereria turiona mutaramu. Tua mudanya wamode ureto honest.